Hapa customer. Nini? Hii tabia unakuja kwa hoteli yetu ukimaliza kukula badala uache tuoshe, wewe unalamba tu, unalamba tu. Unajua makastoma wanakasirika na hiyo paka wanasema hoteli yetu ni chafu. Hiyo ni wrong number. Wrong number kitu gani? Nani ajui wewe mama mjaluo? Unapigia nani? Wewe mama mjaluo mwenye unapenda kukaa hii kiti ya kona, unakula maharage na ugali kubwa alafu unaramba sahani. Na unacheka. Mimi ni mjinga. Mimi na wewe nani mjinga? Mtu analamba sana. Ni wewe. Hey. Ni wrong number. Ni wrong number kitu gani? Nani ajui wewe mama mjaluo? Mtu mama wakulamba lamba sana. Wenzako wanalamba lolo wewe. Ujinga. Sasa mambo ya ujinga. Usinifikie na mimi. Mimi sikutukani, nakwambia tu ukweli. Makazoma wanaona tu. Usabu wrong number. Tosa kuku unani. Adia chamu kuone. Mangengo gano. Gano negono chamu. Maberi chango. Chango mwenyewe. Mina kuambia hiyo tabia ikome ama usikuje kwa hoteli yetu. Naenda kwa hoteli zengine. Nini? Wewe kwani nani yako? Hata tuko na picha zako, unataka tuziweke Facebook? Wewe ni Mkolia ama ni Mjaluo? Mimi? Eh. Mimi ni Mkenya. Mkenya, hata mimi pia ni Mkenya. Si ndio? Hiyo tabia, hiyo tabia sisi hatujaiona mahali. Ni tabia ya watoto. Lakini mama mzima uchukue sahani kwa ulimi, ulambe, ulambe, ulambe. Eh, yawa. Hata kama ni spirit ya handshake. Ukenya, Ukenya wewe ulipiga wrong number rafiki, sio mimi. Sema ni you, sema ni you. Mama mzuri. Kwanza nasikia pia una tabia ya kubeba ikibaki. Wewe ni kichaa. Wewe ndio kichaa. Mimi sio kichaa, wewe ni kichaa. Umeambiwa hatuna sabuni ya kuosha. Usikuje kwa hii hoteli tena, usirudi. Yaani mama kaa. Mama sidio anakuja hapa. Anakaa kwa ile kona. Na ukimwona hata akai yeye. Sometimes hata kulipa kwenye ni shida chakula. Ai. Mimi leo nibidi nimwambie ukweli. Hata afadhali tupoteze customer lakini hatusikuje tena. Lamba lamba sahani. Watu wanalamba lolo, wanalamba vitu vya maana, wanalamba mayogurt. Wewe unakuja unalamba sahani ya mandondo. Hiyo ni tabia gani? Tutakuweka Facebook. Wewe ni mjinga wa mwisho. Wewe ndio wa kwanza. Mimi afadhali mimi ni wa mwisho. Wewe ni wa kwanza. Tutakuweka Instagram, tukutangaze Kenya nzima. Kalambe tumbaku. Kwenda zako mama. Na usikuje tena kwa hiyo hotel. Wewe ni mjinga wa mwisho. Mimi. Wewe ni mjaluo ama ni mkulia? Mimi ya ni wrong number. Inaitwa wrong number. Wrong number. Wewe ni mjinga ya mwisho.